Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na katika video hii ya leo bado tupo katika upande wa link. Tutakwenda kufahamishana namna gani ya kulink specific part katika web page yetu. Lakini leo katika video hii hatutolink katika the same page. Tutaenda kulink katika different page. Katika video iliyopita tuliweza kulink part fulani katika web page yetu hiyo moja. Maana yake kama mtu yupo chini kabisa na uwezo kuklik link fulani na akapelekwa juu ambapo tumeilink hiyo page yetu. Lakini tuliona katika video iliyopita. Lakini katika video hii tutaenda kufanya kitu kama kile, isipokuwa tutakutumia web page mbili tofauti. So tayari hapa nipo na ile web page yetu tuliotoka kujifunza katika video iliyopita. Na mimi nitachukua content hizi ambazo zimo humu, nitabadilisha kidogo tu na kuweza kufahamishana. So nitatengeneza mimi new file ambao nitaiita simple jina ambalo ni page2.html. Okay, click enter. Nitakuja hapa link underscore same underscore page. Nitaselect all. Then nitakuja katika page 2, nitapaste hapa control V nilivyokopi huku. Then nitabadilisha, nitakuja juu kabisa, nitabadilisha title, nitaandika hii ni page 2 ili kuleta tofauti na kuona different iliyopo. Na hapa katika link 1 nitaweka link 1 page 2. Okay, then baada ya hapo nitaweka part ama page 2 top. Hii ndio ID yangu. Nadhani tunaelewa attribute ID, tumeshajifunza katika video iliyopita, so siongeni kwetu ukihitaji kulink sehemu ya page yako. Kwa hiyo tumeweka page 2 top katika hii page2.html ambayo ni page yetu ya pili, tunahitaji kwenda kuilink na page yetu ya kwanza katika hii link 1 page 2. Okay, nitaenda kusoma hivyo. Then wacha tuondoe hii link ambayo ipo katika page 2. Nitaiondoa hapa, nitaifuta mimi, then nitasave. Okay, baada ya hapo nitakuja katika hii page yangu ya kwanza ambayo nimeiita linking to a specific part. Hii nitaiondoa ID, sihitaji kuitumia tena ID. Tulitumia katika video iliyopita tulipokuwa tunajifunza jinsi ya kulink part fulani katika same page. Lakini huku katika hii go top link yetu ya chini nitaibadilisha sasa hivi go top lakini to other web page. Okay, ita save, isipokuwa sasa katika hyperreference instead ya kuandika hashtag na kuweka ile ID yako. Kitu hichi tumekifanya tulipokuwa tuna link sehemu fulani ya page yetu, lakini katika page hiyo moja. Kwa vile save tunahitaji kulink page hii ya pili, sehemu fulani ya page hii moja kwa moja impeleke pale yule atakaye click link hii, basi tutaweka kwanza path yetu nzima ya kufika katika page hii, ambapo page hii nimeiita page 2. So moja kwa moja nitaandika page 2.html, then nitaweka hashtag. Utakuja utachukua ile ID ambayo umeweka katika hiyo page yako. Kwa mfano hii nitaicopy hapa, nitarudi katika page yangu ya kwanza, nitaipaste hapa. Kwa hiyo unaanza na URL yako kama ni relative ama absolute URL, then unaweka hashtag kama kawaida, unaweka jina la hiyo ID ambayo umeiweka katika hiyo page nyingine, sehemu hiyo ambayo unahitaji yule user akiklik link ya web page hii ya kwanza impeleke katika hiyo web page ya pili katika sehemu hiyo. So moja kwa moja hapa nita save kama hivi, control S, nitakuja katika browser yangu. Hii ndio ile web page yetu ya mwanzo ambayo nita refresh hapa. Nikija chini kabisa nakutana na ile link ambayo nimeitengeneza, ambayo ni hii. Tuliweka vitu vyetu katika hii link ya kwanza. Hii page hii kumbuka na hii page ya pili, na itatuleta moja kwa moja hapa katika link 1 page 2. Okay, nita click hapa go to other web page na itanipeleka link 1 page 2, ikiwa hii ni document file ya pili page 2. Kumbuka tumeiita hivi. Nikirudi hapa
hii ni web page nyingine, jina lake, title yake ni linking to a specific part, lakini nikija chini kabisa nikiklik hapa inanipeleka katika web page nyingine, title yake ni page 2 na imenipeleka hapa nilipo link katika link 1 page 2 ambapo ndo kuna ID yangu. Na mfano nikiondoa ID katika hii link 1 page 2, niki control X kuiondoa hapa, nikija mfano nikiiweka katika link ya 3 ama ya 4, acha nitafute kwa wapi, link hii hapa, link 3, nikipaste hapa. Okay, katika hii page ya pili kuna link ya kwanza 1 page 2, kuna link 2, kuna link 3. Kwa sisi tunahitaji akiklik ile link apeleke moja kwa moja katika link 3 ya page hii, isianze katika link 1 page 2. So hapa ta save, utakuja huku save kama kawaida, nitakuja nita refresh, nitarudi kwanza, nita refresh katika page hii yangu ya kwanza ambayo ina link yangu lilo iunganisha na specific part ya page ya pili. Kumbuka hii title yetu ni link into a specific part ambayo ni hii, tunahitaji apelekwe hapa page 2 ambapo tumelinki katika sehemu hii ya link 3, itulete hapa, isianze juu. So moja kwa moja nita refresh, nitakuja chini huku katika link yangu, nita click na moja kwa moja imenileta hapa link 3 na haijanileta juu sasa hivi kama pale mwanzo tulipokuwa tumeweka ID yetu katika link 1 page 2. Moja kwa moja ilinileta katika 3. Nadhani utakuwa umeweza kufahamu kile ambacho nimekusudia kukufahamisha leo katika video hii. Ni just kuweza kulink sehemu tu ya page yako, lakini ikiwa ni page nyingine, kwa unaweza kufanya hivyo kwa kuchukua ID ya hiyo page, sehemu iliyopo umeiweka, unahitaji pale pale user akiklik link fulani akasome kile kitu pale, basi utaweza kufanya hivyo. So asante sana katika kipengele cha link, nadhani tumeishia hapa na tukutane katika video ambazo zitafuata. Tutakuja kuanza kipengele kipya cha image. Kama kuna sehemu nimeiacha katika upande wa link, basi unaweza kuniambia katika sehemu ya comment na tukaweza kuja kufahamishana. Lakini video zinazofuata tutaanza katika upande mwingine wa kuweza kuingiza image katika web page zetu. So usikose video ambazo zitafuata. Subscribe channel yangu kama ni mgeni na ugonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification pale tunapo upload video mpya katika YouTube channel yangu, na share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Asante sana.